Kwa majina naitwa Bendeta Kasesei. Kazi yangu ni hii biashara unaona hapa. Nilizaliwa 1959. Niko na miaka 60. Kazi yangu ni sina kazi ingine. Na kutoka corona ianze, hii kazi yangu imerudi chini. Sio vile ilikuwa. Kutoka corona ianze, atupatangi kitu. Kazi yetu tu ni kushinda tu hapa. Na kurudi tani ndani ya nyumba. Mtukaa mimi na kwanga mkonjo fresha. Alafu sina pesa. Hata nikone miezi mbili zia kunywa hizo dawa. Nimekosa dawa. Dawa moja inatokanga shilingi 250. Na sina hapa. Lazima nikunywa dawa miezi tatu. Wengine wanakopa, wengine kulipa ni mashida. Mpaka usimamisha mtu leta ile shilingi 10 yangu. Haa, nimesahau. Anasema amesahau. Na najua sio kupenda kwake ni vile Kenya ina watu wana pesa.